Now, could you get out? Get out! Hii mimi ni na mtoto ako nursery school. Wale watu bado wanaomba kura. Roy Sambo, naweza pata Ruth Kuria tafadhali. Ruth Kuria. Hamjambo wa mama. Mimi naitwa Baria kutoka Kibra. Na kabla sijaongea nimetumwa na mama miradi asikii vizuri si tuombe Mungu kama tatuju tengeja tupa nje ingine na kama DP tengeja DP tupa state house ya kwamba Kibira tukikaa pamoja lazima ndo gange shindwe. Asanteni sana. UDA. Asanteni kwa majina. Sasa naomba kiti ya Kasarani na tutasaidiana na